من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة نجيني من القائل من العقوبة في الآخرة، وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله، سيد العربي والعجمي وسيد الكونين وثقلين القائل. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أعلق والخاتم لما سبق والنصر لحق بالحق وهادي إلى صراطك المستقيم. أما بعد، يا معشر الحاضرون في هذه العبادة، الموضوع العبادة، panabudu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hali yote. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu katika kutujalia neema zake, fadhila zake, utukufu wake juu ya kwetu sisi wanadamu. Alismu kwa majina naitwa Sheikh Said Ibn Juma, ni mkazi wa Manyoni, mtaa wa Mweko. Wazangu katika imani, waja wa Mwenyezi Mungu, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maudhui ya leo yanazungumzia babu fil haqiq, mlango unaelezea haqiqa. Mlango huu una fadhila zake, una daraja yake, na una neema zake, kama aliyotueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema, ama hakika inayo maana mbili. Hakika ina maana mbili. Ina maana ya kunyoa na kuchinja, ambaye ina maana ya kilugha na kisheria. Maana hizo mbili, maana ya kunyoa na kuchinja, ina hukumu mbili. Hukumu ya kwanza ni kilugha, hukumu ya pili ni kisheria. Wa amma katika lugha, lugha hakika umeizungumzia ni kunyoa au kunyolewa, na kisheria hakika wamesema ni kuchinja mnyama. Ama maana ya lugha, nini katika lugha? Wanasema katika lugha ni kunyoa au kuzinyoa zile nywele ambazo anazaliwa nazo mtoto mdogo. Hakika ni kunyolewa nywele mtoto, zile ambazo anazozaliwa nazo, ndio inaitwa hakika kilugha. Wa ama fi sharia, na ama katika kisheria, ni kumchinjia mnyama mtoto huyo, ni kumchinjia mnyama kisheria. Na mnyama anayeshurutishwa kuchinjwa katika hakika ni mbuzi na kondoo. Wa ama ng'ombe anakuja kuingilia kwa udharura, lakini haswa inazungumziwa ni mbuzi na kondoo. Na amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba katika hadithi iliyopokelewa na Tirmidhi, Bwana Mtume ameizungumzia hakika, amesema ya kwamba, anasema mtoto wa kiume au wa kike anakombolewa kwa kuchinjiwa mnyama baada ya kutimiza siku saba.
Na ndani ya siku saba atafanyiwa vitu vitatu. Hakika ni kukombolewa au kichinjo cha hakika kinakaa badala kukombolewa kitu ambacho kinaweza kikaonekana kiko ghaibu mbali kiko ndani ya shida ili kukiokoa unatoa kitu mbadala ili kwa ajili ya kukiokoa. Kwa hiyo hakika ni kumchinjia mtoto mnyama kwa ajili ya kumkomboa au kumuokoa. Na nasema ndani ya siku saba hizo kuna vitu saba. Mtoto wakati akizaliwa basi atakapokuwa ametimiza siku saba kuna vitu vitatu unatakiwa umfanyie. Jambo la kwanza ataadhiniwa na kupewa jina zuri. Jambo la kwanza ataadhiniwa na kupewa jina zuri. Kama tulivyohusisha ya kwamba kuadhiniwa na kupewa jina zuri. Jambo la pili atanyolewa nywele alizozaliwa nazo. La tatu atachinjiwa mnyama. Jambo la kwanza ataadhiniwa. Nini mantiki ya kuadhiniwa? Makusudio, dhumuni au lengo la kuadhiniwa mtoto ni nini? Anasema mtoto kuadhiniwa ni kumuepusha mbali. Kuna shaitani laanatullahi aliyotajwa katika Qur'ani ya kwamba anaitwa Ummu Subiyani. Ummu Subiyani ni shaitani ambaye ni mbaya sana, ambaye anapenda sana kuwakuta au kuwakumba watoto ambao walikuwa ghaibu katika kuadhiniwa. Maana unakuja kukuta mtoto anasumbua sana wakati wa usiku, huyo shaitani Ummu Subiyani anamsumbua. Aidha wanahangaika wazazi, mtoto labda jina alilopewa labda imekosewa, wanahangaika na kufanya hakadha na mfano kama hivyo. Sababu ni Ummu Subiyani ni shaitani mbaya sana, ambaye anapenda sana kuwaharibu watoto wadogo. Na akisha adhiniwa mtoto basi tayari anakuwa ameshakimbia na kukaa mbali sana Ummu Subiyani. Ndio inatokea kwa mtoto kutulia, anakuwa ni mwingi wa kutabasamu na ni mchache sana wa kulia mtoto huyo akisha adhiniwa. Muda wote ni kutabasamu kwa mtoto huyo. Na wakati akianza kutabasamu na kisheria tunarutishwa ya kwamba mtoto huyo kwa malezi mazuri awe karibu sana na mzazi wake ima mama yake. Kwa sababu kwa ajili ya kumnyofoa katika mazingira aliyokuwa ameyazoea, kumhafishia kidogo ili aweze kuyatambua maisha ya kidunia. Sababu tayari atakuwa anaangalia mambo ya ghaibu, mambo ya ulimwengu mwingine. Kwa atakapokuwa muda wote yuko na mama, na mama huwa hawezi akanyamaza, muda wote anambembeleza, anamhamasisha na kumletea maneno ya furaha furaha. Ndo huko kukariri na kunukuu kwa mtoto huyo, kumtoa katika ulimwengu aliyokuwa nao aliozoea na kuingia katika ulimwengu wa kidunia. Maana kisheria watu wanasema basi mama asitoke ndani mpaka atimize siku 40, wengine siku 60, wahakadha katika mapokezi tofauti tofauti. Ni nini? Ni kwa ajili ya kuleta maadili mazuri katika mtoto. Zangu, hiyo ndiyo maana kiufupi juu ya kuadhiniwa kwa mtoto. Kwa hiyo ni suna iliyokokotezwa kwa kila mtu atakapokuwa amezalia mtoto, basi kuadhini ni suna, na pia kumpa jina zuri. Majina mazuri ndiyo suna. Isije ikawa nasema jina huwa linaweza likanasibiana na kitendo au maana ya jina hilo. Kwa majina mazuri
tunahusishwa kuwaita watoto vizuri, majina yaliyokuwa mazuri kama vile Muhammad, Ahmad, Mahmud, Ibrahim, Ishaq, Ismail wa hakadha. Ndiyo majina ambayo yana maana kubwa. Kama majina majina ambayo hana mantiki tayari yanamsababisha mtoto kutokuwa na maadili yaliyokuwa mazuri. Asema jambo la pili, anasema atanyolewa nywele zile ambazo alizozaliwa nazo ndani ya siku saba hiyo. Ukisha muadhinia ukampa jina zuri, la pili atanyolewa zile nywele ambazo alizozaliwa nazo. Na katika kumnyoa kuna shuruti zake. Unamnyoa katika utaratibu uliotajwa. Unazihifadhi vizuri zile nywele na pia unaziweka katika utaratibu aliouridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika jambo la tatu anasema utamchinjia mnyama mtoto huyo. Utamchinjia mnyama ndani ya siku saba hizo. Ingawa katika riwaya nyingi anasema mtoto unaweza ukamsomea hakika akitimiza siku 40 wa hakadha. Wengine wanazidisha, wengine wanapunguza, lakini kisheria tunaambiwa ya kwamba anaweza kasomewa pale atakapokuwa amezaliwa tu. Anasema akizaliwa mtoto wa kiume katika alama ya kumchinjia. Anasema akishazaliwa mtoto wa kiume basi atachinjiwa mbuzi wawili. Mtoto mmoja wa kiume anachukua dhamiri ya kuchinjiwa mbuzi wawili au kondoo wawili. Ukipata mbuzi hewala wawe ni wawili, na ukipata kondoo pia na hivyo hivyo, lakini sharti wawe ni wawili. Kini jinsia yoyote ile. Na akiwa ni mwanamke ni mbuzi mmoja au kondoo mmoja. Kwa hiyo dhamiri ya mwanamke inabaki katika upeke wa mmoja huo huo. Na hakika hii hufanywa pale atakapokuwa amezaliwa mtoto. Na mwisho wake ni pale atakapokuwa amebalagha kuingia katika utu uzima. Ndiyo mwisho wa kumfanyia hakika mzazi mtoto wako. Na endapo itakapokuwa akawa hajafanyiwa mtu hakika na wazazi wake, na akathibitisha ni kweli hajafanyiwa, na ni kweli hajafanyiwa hakika hiyo, basi inafaa pia na inajuzu pia kwa mtu huyo kujifanyia yeye hakika. Hata kama atakapokuwa ni mtu mkubwa, basi hakika atajifanyia yeye mwenyewe kushuruti na sheria inamruhusu. Kwa ujumla, hakika ina mambo mazito na mambo mepesi sana. Naizungumzia hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Uzangu na sifa ya mnyama wa hakika, sifa yake mnyama wa kuchinjiwa awe ni mnyama mwenye afya nzuri, ameepukika na aibu yoyote ile, hajakonda, hajavunjika kiungo chochote, na yuko katika sampuli ambayo haijawa ni yenye kukatwa sikio au kama ni kondoo au mkia, kwa aingie katika alama hizo. Maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema ilivyokuwa imekuja hakika na uzito ilivyoeleza uzito na mapana yake. Riwaya nyingi zikasema basi kama uzito wa hakika hii, riwaya zikaja wakasema ni bora iitwe ibada kabisa. Ni bora iitwe ibada
Semana ni bora iitwe ibada. Kusema basi ni ibada, lakini huku dhamiri tunaelezwa ni ya kwamba ni sunna, sunna tulimwaka, sunna ambayo yenye kukotezwa au yenye kutiliwa mkazo. Mzangu, hiyo ndiyo maana na mantiki ya hakika. Pia hakika anaizungumzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema ya kwamba utakapokuwa umeiandaa hiyo hakika, basi na achinjwe vizuri huyo mnyama yoyote yule aliyeandaliwa. Anachinjwa vizuri kwa sheria ilivyokuwa inaturuhusu katika kuchinja, na achunwa vizuri. Na akisha chunwa, basi sheria inatuambia ya kwamba atengenezwe vizuri ndani ya nyama zake, mifupa isivunjwe hadi kwenye jointi. Jointi zile ambazo zenye kujiviringisha au kwenye kujikunja na kunyoka, basi hizo ndizo zinaruhusu kukatwa, lakini katikati ya mifupa haipasi. Kwa zitachunwa tu zile nyama ndio zitakazokuwa ni zenye kukatwa katwa tu peke yake. Na zikisha katwa katwa, basi zipikwe katika utaratibu mzuri na ziandaliwe katika sehemu nzuri. Alafu pia nyama hizo ni sharti zipikwe zote. Ni sharti zipikwe zote, zisibakishwe, sababu hiyo ni katika alama ya ibada, sababu dhamiri ya kuchinja mnyama huyo si katika kitoweo, katika familia yako. Na nyama hizo zimehusishwa watumie wale watu wote ambao uliowaandaa katika kutumia chakula hicho. Na miongoni mwa watu ambao wametajwa na wamehusishwa katika Qur'ani, watumie haswa haswa mafakiri, maskini, mayatima na wale wote ambao wasiojiweza, ndio wanasuniwa kuzitumia zile nyama ambazo zilizoandaliwa katika hakika. Na kwa sheria inasema hususa usuna kabisa ziliko ukisha anda na zikisha pikwa tayari, sheria inatuambia zinatembezwa kwa wale mafakiri, maskini na mayatima kwa ajili ya kuwagawia. Lakini alhali la yantuku, hali ndio inajulisha katika mazingira ya sasa, ni kitu ambacho ni kigeni katika mazingira na ulimwengu wa sasa. Kwa hiyo kwa kuwa hilo, kwa ajili ya kuliofia hilo juu ya mazingira na utaratibu wa hali tuliyokuwa nayo ndani ya maisha yetu, kwa hiyo inahusishwa ni bora uwakusanye wafike katika tukio husika ili kwa ajili watumie hizo nyama. Na kitu kizuri pia, nyama hizo zikishaiva ziliwe au zitumiwe na kitu kizuri. Mfano wa kitu kizuri, zitumiwe na asali. Na mfano wa kitu kizuri kama vile kama asali, na asali itumike kama vile kutowazea, ndiyo zitumie nyama hizo. Hata kama mtu ataboresha shughuli yake, ataandaa vyakula vingine, atapika wali, atapika maandazi, atapika chapati wa hakadha, lakini haswa haswa katika alama ya hakika ni kuandaa mnyama na asali, ile nyama iliyo kwa kutumia asali. Lakini haijakatazwa utakapokuwa umeandaa na vinyaji na vitu vingine vyote hivyo, lakini ni juu katika uboreshaji wa shughuli ya mtoto wako. Mzangu, hiyo ndiyo maana yake halisi. Na anaendelea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kutufundisha, kutuelekeza na kutuboreshea mantiki na ukubwa wa ibada hili la hakika. Nasema ya kwamba pia hakika naye ni sunna iliyokokotezwa, sunna iliyotiliwa mkazo.
na uhakika wa sunna ni jambo ambalo si la lazima, akilifanya mtu anapata thawabu na asipolifanya hapati madhambi, maana kumetofautiana. Kuna jambo la faradhi na jambo la usunna. Jambo la faradhi ni lazima mtu alifanye, asipolifanya anapata madhambi, ni jambo la faradhi. Jambo la usunna ni hiari, ukilifanya lakini unapata thawabu, na ukiliacha thawabu haupati na madhambi haupati. Maana faida ya vitu viwili, usunna na faradhi. Kwa hili hakika naye pia tunaambiwa ni sunna tulimuakata, sunna iliyokokotezwa, iliyotiliwa mkazo, ambayo ilikuja kumuhimiza mzazi kumfanyia mtoto wake hakika. Na katika riwaya nyingi nazo zinasema juu ya kumfanyia hakika mtoto, zinasema ya kwamba kwa mapokezi pia inajuzu na inafaa kumfanyia hakika mtoto yeyote yule, ima yuko ndani ya ndoa, nje ya ndoa, ili mradi kazaliwa. Sababu inasema katika kilugha ambayo tulivyokuwa tukiambiwa ni hakika ni kumnyoa, ilimradi ni kumnyoa, basi inapasa afanyiwe hakika mtoto yeyote yule, inajuzu. Ni nini inajuzu kwa mantiki hayo? Ndugu zangu, fadhila ya hakika, hakika ni jambo ambalo lina maana na mantiki makubwa. Maana yake nini? Maana yake, maana ya hakika, maana ya hakika, atakapokuwa amefanyiwa mtoto hakika, kama vile tulivyokuwa tukizungumzia maana ya kumuadhinia, na maana ya hakika ni kumkinga mtoto na vitu vibaya, kumkinga, kumwekea pazia, kumwekea ukuta na mambo yote mabaya. Kama yapi? Kama vile mtoto kumiaumia mara kwa mara, kuvunjika mara kwa mara, alhasili mambo yote mabaya mabaya. Kwa maana ya hakika ni ile damu itakapokuwa imemwagwa, basi inakuwa ni kafara ya mtoto huyo, inakuwa ni kafara ya mtoto huyo, kafara ya kumlinda na mambo mabaya, kafara ya kumlinda na vitu vibaya vyote ambavyo vinaweza vikamdhuru na kumsababishia hasara kwake yeye, kwa mtoto huyo. Na pia hakika ni inalenga nini haswa kwa mzazi? Ina maana ipi kwa mzazi? Anasema kwa mzazi, hakika pia huthibitisha juu ya mambo matatu kwa mzazi. Inamthibitishia mzazi juu ya mambo matatu. Jambo la kwanza, furaha, neema na ukoo. Furaha, neema na ukoo. Mambo haya ndiyo yanayomthibitishia mzazi. Jambo la kwanza nasema, inamthibitishia, jambo la kwanza nasema, furaha inamthibitishia mzazi kupata mtoto. Inamthibitishia furaha hiyo mzazi kwa kupata mtoto. Jambo la pili nasema, neema inamthibitishia mzazi pia katika kupata mtoto. Neema hiyo
naye inamthibitishia mzazi kwa kupata mtoto. Alafu pia maana ya tatu ambayo ni ya mwisho, inamthibitishia juu ya ukoo wake kwa kuongezeka kuo kwa kupata mtoto. Kama walikuwa na idadi ya watu 29, tayari kwa kuongezeka kwa mtoto mmoja wanatimiza 30. Basi ukoo unafurahi. Na ukishafurahika basi neema kubwa kwa mzazi huyo. Ndugu zangu, haya ni katika uchache ya mantiki. Na inasemekana na katika riwaya ya mwanzo tuliambiwa kwamba wanyama hao ni mbuzi na kondoo. Na ikibidi labda anaweza kaingia huyu ng'ombe. Ng'ombe ataingia kwa dhamiri. Huenda labda mzazi alikuwa hajajipanga, hajamtengenezea mtoto wake. Wakawa ni wawili watatu. Basi anaanza. Sasa inajuzu anasema ng'ombe anaingia au anabeba dhamiri ya watoto saba. Anajua mzazi sijawafanyia hakika, nina watoto saba. Basi kulikoni kuhangaika kutafuta mbuzi mpaka watimie saba. Hasi kama mtu ana ng'ombe, basi inajuzu kumtafuta ng'ombe. Ng'ombe anachukua dhamiri ya watoto saba. Kwa mantiki katika alama, naye ng'ombe huyo awe ana sifa kama zilizokuwa tumezitaja katika mbuzi na kondoo. Ng'ombe mzuri, ameepukika na aibu yoyote. Kwa hiyo hizo ndizo alama. Nasema alama hizi ndizo zilizokuwa zilifananishwa ni kama vile katika kichinjo cha Eid al-Adha. Maana baadhi ya watu wakasema ya kwamba kwa nini siitwe ni ibada? Kwa sababu gani alama katika wanyama hao inafanana kama vile shuruti ya Eid al-Adha, Eid ya kichinjo. Ndugu zangu, huu ndio ukumbusho ambao baadhi ya ulimwengu wamekuwa na hadaa manthura na mambo mengi ambayo yenye kuwadanganya kulisahau jambo hili. Malezi ya mtoto ndiyo yanavyokuwa yanaanza kwa hali ya chini ya namna hii. Kwa hiyo usipokuwa mzazi kujimiliki na kuandaa mazingira kama haya, baadaye basi mtoto anakuwa hana radhi na wewe. Kwa sababu gani? Haujamtengenezea mazingira mazuri, haujamuadhinia, haujamfanyia hakika, haujamuita jina zuri. Kwa hiyo tayari mambo haya ukishamfanyia, basi haya mengine katika maisha tunakuwa katika radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fadhakiri fa inna dhikra tanfa'u mu'minina. Kumbushaneni. Hakika ukumbusho utawafaa kwa wale wenye kuamini. Kwa kama mtu hatokuwa ni mwenye kuamini, hata kama izungumziwa mada ndefu kiasi gani, kama ni mtu wa kuadhika na kuamini, hatokuwa ni mwenye kuamini. Lakini kama ni mtu wa kuamini, hata kama yazungumzwe mada moja au maneno mawili, tayari anakuwa ni mtu mwenye ukumbuko mkubwa sana. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema khairul kalami ma qalla wa dalla. Bora ya mazungumzo ni yale machache yenye kuzungumzwa alafu yana maana juu ya ulimwengu na yana maana juu ya mazingira katika maadili yetu ya Kiislamu. Wabillahi tawfiqi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.